mimi ni mkulima wa nyanya, sukuma, kunde. Shamba ni kama weka moja. Ilikuwa natumia manimeka. Nilipotoka kwa manimeka, nikaenda kwa generator. Na kukawa na siku moja, kuna marafiki walinitembelea. Wakianausi mambo na sola. Lakini wakati nilifika mahali nikatembelea rafiki yangu, nikaona hii kazi ya sola vile inafanya kazi, ikanipendeza. Nikaona nijaribu kama inaweza kunisongeza mahali. Na kweli nilijikomit, nikaamua nikachukua sola. Kulikuwa na changamoto ya fedha kabla sijaanza kufanya nini, kulima. Nikaanza kulipia tu kabla sijaanza, nikiwa tu kwa hali ya kujiandaa. Lakini wakati nilijiandaa, nikaanza na sola kazi, nikapata manufaa. Ukulima ulikuja ukawa rahisi. Tangu nichukui sola, sasa nimeitumia kwa miaka, naweza sema miaka mitatu. Sasa wakati nilianza kuilimia, ikawa sasa upande na pesa inajilipa. Walinipatia waranti, ilikuwa miaka mitano, lakini meilipa kwa mwaka mmoja na miezi mitano. Hii sola inafanya daily. Kuna watu wanaweza kukuja, pengine kuna mtu amejenga nyumba yake, aniambie vile anavyotaka ili nimsaidie. Hii sola inasaidia watu tena kubandika manyumba. Sa ingine natengeneza bricks, hii sola inafanya hiyo kazi. Pengine jirani, pengine anaweza kuwa na matanga nini, inaweza kuconnect maji ikafanya nini, ikaenda pale ikamsaidia. Kuna wenye na haya, kuna wenye naweza saidia tu kama marafiki. Nilikuwa naogopa kuchukua tenda katika shule, kupeleka mboga, pengine kupeleka nyanya. Lakini wakati nilipata sola, hiyo kazi naifanya. Naweza supply, kuna shule kama mbili ambayo nina supply. Si rahisi nikose kukua na nyanya na sukuma. Nilikuwa na shamba kidogo. Lakini kupitia kwa sola, nimeweza kupanua mashamba. Sasa kama kubeba, kutoa kwa sehemu nyingine na kupeleka saidi nyingine, nilikuwa natumia pikipiki. Na kitu ambayo imenifurahisha, hii ni sola ambaye unaweza kuenda kila mahali. Ni kitu ambayo haitaji ati mtu akusaidie, maana naona tu wakati wote jua linawaka, hiyo sasa ni kama mafuta upande wangu.